Faster! NDOA HARAMU, hii siyo ya kukosa. Moja ya movie kali alizotokea kuziandika staffa mwigizaji itakuwepo hapo kwenye channel ya Staffa Entertainment. Kuna wasanii wapendao staffa mwigizaji: Dorcas Katarithi, Sofia Mkelelwa, Juma Eliazere, Dada Debora na wengineo. Tamthilia nzuri sana, si ya kukosa. NDOA HARAMU, NDOA HARAMU, hii siyo ya kukosa.